kilomita chache kutoka mjini Masalani hadi katika kingo za mto Tana. Awali shamba hilo lilikuwa na shughuli nyingi ambapo wakulima walitegemea mvua, lakini hali ilibadilika kutokana na kiangazi kirefu. Kulikuwa na incident imehappen. Watu walichimba mashimo hapa kuweka pipes, sijui zilitoka wapi. Na tunajua ya kwamba watu wa Tana River si watu wa fitina, ni watu wazuri sana, tunaishi na wao. Kwa ukienda kwa hospitali Ki Furgani ya hiyo hospitali nyingine kubwa town, wote wamejaa. Na tunakaribisha wao, ni watu wazuri. Lakini nataka nitume message ama ujumbe kwa wale wanasiasa ambao wanaleta hii fitina. Hatutaki ujinga na upuzi hapa. Hii watu sahi wameingisha pale kwa hii shamba, si shamba yenyewe wanatafuta, ni plot ndio wanatafuta. Kwa sababu hii mahali sahi walishimba, hakuna siku waliweka shamba kwa mahindi ama nene. Ni mahali ambaye nimeona wanatafuta plot. Every time the governor of Tana River comes into power, and I know him because he's my party member, the conflict at 3 Mile always begins. Like my colleague has said, residents of Tana River and residents of Ijara have existed peacefully before. They are not people who fight over resources. They are not people who